Kori yuko hapa, gavana wa Oma Bay. Simunikubalie, kuna kijana mmoja nimesahau, changanya. Weka mkono juu, huyu pia aligombea kiti cha uspika, tukanywesha yeye maji, lakini mtu aliuliza ubunge Nairobi. Tunakutakia kila laheri ndugu yangu. Karibu. Wacha ni muite gavana wa Migori. Atusalimie mheshimiwa na ndabage nikibalega iga eto card bishampaka bama yanga no tole tali boygo ngaki abana ba ukwan a mutine na bere igo aya mheshimiwa Ochiro yako gavana wa Migori akuja atusalimie dakika moja. Thank you very much. Kwa jina la Baba na la Mwana na na Roho Mtakatifu. Asante sana. Mimi ni Mkatoliki kama nyinyi. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu wa Kristo, kwetu wa Katoliki. Leo niko kwa msafara ya Baba na msafara ya Deputy President Stephen Kalonzo Musyoka. Tunawatembelea hapa kama watu wa Migori na kama wa Kenya. Mimi ningependa kusema mawili tu. Unaona hii kikozi yetu ya Azimio na kikozi yetu ya ODM. Baba na Bwana Stephen Kalonzo Musyoka ni watetezi ya wanyonge. Kila wakati iwe mbaya, iwe mzuri, wanatutetea. Ukweli ama sio ukweli? Na sisi kama wanyonge, nyinyi mkiwa ndani ya au wanyonge, mnataka mtetewe? Si mnataka mtetewe? Nasikia wengine wakisema yao ni kuleta maendeleo. Wanasema wanaleta maendeleo. Lakini kitu hawaelewi, mtu mdogo anahitaji upungufu kwa gharama ya maisha. Ukweli ama sio ukweli? Hata hizi barabara tunaona zinajengwa hapa, nyinyi kama hamna uwezo wa kutumia barabara, kama hamna magari, hamna pesa ya petroli, hiyo barabara inawasaidia? Kitu muhimu, sisi zote tunaomba bei ya kila kitu irudi chini. Kitu ya mwisho na ile muhimu sana, kitu ya mwisho ni kuwa na urafiki na uhusiano mwema na jirani. Mnajua hata hapa Bagusi mnaweza taka kitu kubwa. Si mnaweza taka hata kiti kubwa? Naona nikisema hivyo Simba Arati anasema hata yeye anaweza taka. Hakuna njia ingine, ni kutafuta urafiki na kushikana pamoja. Kama chama cha ODM tunasema mbele pamoja. Na tukiwa wengi, sisi zote tukitaka chochote tutaipata ama tutaipata? Kwa hivyo nyinyi tushikane pale ujirani na nyinyi, alafu tuwe nyuma ya viongozi wetu. Kuna siku najua hata Omugusi atasema yeye ni wakati wake. Na Omugusi peke yake hawezi tembea afike huko, ama anaweza kutembea? Kwa hivyo tutembee pamoja, wakati ni wa Baba na marafiki zake na vigogo wetu, tutembee pamoja, alafu yote itawezekana. Sisi kama chama tunasema ODM mbele pamoja. Tunasema ama tusemi? Alafu kama Azimio tunasema mbele pamoja. Kwa hivyo tukishikana yote itawezekana na tutafika mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki. Aya. Moja niko sawa. Wacha nichukue nafasi hii nikaribishe